Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ili aje awasilishe hoja ya wizara yake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa fursa hii. Kabla sijasema, Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuipongeza sana timu ya Yanga kwa kupata makombe yote, ikiwa imeongeza kombe lingine Jumapili. Yanga wamejua kutupa raha mwaka huu. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa mbele ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 23-24 na kuidhinisha mapendekezo ya mpango na bajeti ya mafungu 8 ya Wizara ya Fedha pamoja na fungu 45 la Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kunijalia uzima na afya njema na kuniwezesha kusimama hapa kwa mara nyingine kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Fedha kwa mwaka 23-24 pamoja na mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka 24-25. Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, punguzeni sauti kidogo. Waheshimiwa wabunge, punguzeni sauti kidogo, tumsikilize waziri. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini mimi pamoja na Mheshimiwa naibu waziri wangu Mheshimiwa Hamad Hassan Chande kumsaidia katika kutekeleza majukumu yake ya kikatiba hususan katika usimamizi wa fedha za umma pamoja na uchumi jumla. Tunapenda kumhakikishia kuwa jukumu la usimamizi wa fedha za umma na uchumi jumla lipo salama na tutaendelea kulisimamia kikamilifu, ikiwemo ukusanyaji, utafutaji na ugawaji wa rasilimali fedha kwenye miradi mikubwa ya maendeleo pamoja na huduma za jamii ili kuchochea ukuaji wa uchumi na ustawi wa Watanzania. Tunamwombea afya njema, hekima na busara katika kubadilisha fikra, mifumo na mwelekeo wa taifa letu kwa kuendelea kuleta maendeleo endelevu na jumuishi kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa hekima, busara na weledi wao katika kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza kwa ufanisi majukumu yake ya kikatiba. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kukushukuru na kukupongeza wewe pamoja na Naibu Spika kwa kuendelea kuliongoza bunge kwa weledi, umahiri na uadilifu mkubwa. Aidha, niwapongeze Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mwagama, mbunge wa Jimbo la Madaba, na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Jimbo la Njombe Mjini, katika kutekeleza majukumu yao ya kukusaidia wewe na Mheshimiwa Naibu Spika katika kuliongoza bunge. Mheshimiwa Spika, pia nawapongeza waheshimiwa wabunge wote waliopata heshima ya kuteuliwa kushika nafasi mbalimbali katika kipindi cha Juni 2023 hadi Mei 2024. Wabunge hao ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jerry William Slaa, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratius John Dejembi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pamoja na Mheshimiwa Daniel Baran Silo, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, na Mheshimiwa Twaha Ali Pembenwe, mbunge wa Kibiti, kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati hiyo.
Aidha niwashukuru pamoja na wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya budget kwa kupokea, kuchambua na kujadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2023-2024 na mapendekezo ya mpango na bajeti ya Wizara ya Fedha kwa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, maoni na ushauri wao umekuwa tija katika kuboresha usimamizi na utekelezaji wa majukumu ya wizara, na vile vile napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano wanaoendelea kutupatia katika kutekeleza majukumu ya wizara pamoja na serikali kwa ujumla. Kwa niaba ya Wizara ya Fedha pamoja na taasisi zake, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa tutaendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja ili kutoa huduma stahiki kwa wananchi waliotupatia dhamana ya kusimamia masuala ya kisera katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yote ya kwangu ingie katika taarifa rasmi za bunge. Na vile vile naomba kukumbushia kuwa hii ni hotuba ya bajeti ya Wizara ya Fedha, na bajeti kuu ya serikali itakuja tarehe 13 kama ulivyoiweka kwenye ratiba. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno hayo ya utangulizi, naomba nijielekeze kwenye hoja iliyo mbele yetu. Hoja yangu imegawanyika katika maeneo makuu matatu ambayo ni muhtasari wa majukumu ya wizara, mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 2023-2024 na mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka 2024-2025 ikijumuisha vipaumbele vya wizara na taasisi zake pamoja na makadirio na mapato ya matumizi. Aidha, muhtasari wa majukumu ya wizara pamoja na eneo la kwanza la kitabu cha hotuba baada ya utangulizi inapatikana katika ukurasa wa 7, na naomba hotuba yangu yote kama nilivyosema iingie kwenye kumbukumbu rasmi za bunge. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023-2024 mafungu 8 ya Wizara ya Fedha yaliidhinishiwa na bunge jumla ya shilingi trilioni 15.87 kwa ajili ya matumizi ya kawaida pamoja na maendeleo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 15.31 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 556.38 ni matumizi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida yanajumuisha matumizi mengineyo ikiwa ni shilingi trilioni 13.62 ikiwemo huduma ya deni la serikali ambayo ni shilingi trilioni 10.48 na matumizi ya mishahara ikiwa ni shilingi trilioni 1.69. Aidha, matumizi ya maendeleo yanajumuisha fedha za ndani ikiwa ni shilingi bilioni 482.55 na fedha za nje ikiwa ni shilingi bilioni 73.82. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa fungu 45, yani ofisi ya taifa ya ukaguzi, iliidhinishiwa matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 97.13 kwa mwaka wa fedha 2023-2024, na kati ya kiasi hicho matumizi ya kawaida ikiwa ni shilingi bilioni 87.72 na matumizi ya maendeleo ikiwa ni shilingi bilioni 9.41. Matumizi ya kawaida yanajumuisha matumizi mengineyo shilingi bilioni 70.83 na mishahara ikiwa ni shilingi bilioni 16.89. Aidha, matumizi ya maendeleo yanajumuisha fedha za ndani shilingi bilioni 8.83 na fedha za nje shilingi bilioni 583.88. Mheshimiwa Spika, jumla ya fedha zilizopokelewa kwa mafungu 8 ya Wizara ya Fedha hadi Aprili 2024 ni shilingi trilioni 11.90 sawa na 75% ya bajeti iliyoidhinishwa. Na aidha, matumizi halisi yalifikia shilingi trilioni 11.27 sawa na 95% ya fedha zilizopokelewa. Kati ya kiasi hicho, matumizi mengineyo kwa idara, vitengo na taasisi ilikuwa shilingi trilioni 2.07. Huduma ya deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 8.48 na mishahara ilikuwa ni shilingi bilioni 334.48 na maendeleo, na kwa upande wa maendeleo ilikuwa ni shilingi bilioni 383.68. Na vile vile hadi Aprili 2024 fungu 45 limepokea jumla ya shilingi bilioni 81.45 sawa na 84% ya makisio ya mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha ilikadiriwa kukusanya shilingi trilioni 39.79 kati ya makadirio yote ya serikali ya kukusanya jumla ya shilingi trilioni 44.39 kwa mwaka 2023-2024. Kati ya kiasi hicho, fungu 21 lilitarajiwa kutafuta na kukusanya jumla ya shilingi trilioni 39.74 ambapo Mamlaka ya Mapato Tanzania
ilikadiriwa kukusanya shilingi trilioni 26.73, idara ya fedha za nje shilingi trilioni 5.47 na idara ya usimamizi wa deni la serikali shilingi trilioni 7.54. Fungu 23 ilikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 60 na fungu 50 shilingi milioni 300. Hadi Aprili 24, wizara imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 32.49 sawa na ufanisi wa 82% ya lengo la mwaka. Kati ya kiasi hicho, mamlaka ya mapato Tanzania imekusanya jumla ya shilingi trilioni 21.31, idara ya fedha za nje shilingi trilioni 4.92, idara ya usimamizi wa deni la serikali trilioni 6.18 na maduhuli kupitia fungu 23 shilingi bilioni 79.23 na fungu 50 shilingi milioni 950. Mheshimiwa Spika, kupitia fungu 001 bunge lako tukufu liliidhinisha jumla ya shilingi trilioni 10.48 kwa ajili ya kuhudumia deni la serikali pindi linapoiva. Hadi Aprili 2024, wizara imelipa kwa notisi za madai deni lililoiva jumla ya shilingi trilioni 8.48 sawa na ufanisi wa 81% ya lengo la mwaka. Kati ya kiasi hicho, deni la ndani ni shilingi trilioni 4.63 ikijumuisha riba ya shilingi trilioni 1.98 na mtaji shilingi trilioni 2.65 na deni la nje ni shilingi trilioni 3.83 ikijumlisha riba ya shilingi trilioni 1.34 na mtaji shilingi trilioni 2.49. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023-2024 wizara ilipanga kufanya tafiti nne kwenye maeneo ya maendeleo ya sekta ya fedha na uchumi jumla ili kuwezesha maamuzi ya kisera. Aidha, wizara itarajiwa kufanya tathmini ya huduma za wizara kwa wadau na mapitio ya utekelezaji wa mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2023-2024. Hadi Aprili 2024, wizara imefanikiwa kukamilisha tafiti mbili ikiwa ni sawa na 50% ya lengo. Na aidha, wizara imekamilisha tathmini ya huduma za wizara kwa wadau mapitio ya utekelezaji wa mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2023-2024 pamoja na kuandaa na kusambaza mwongozo wa maandalizi ya mpango pamoja na bajeti ya serikali kwa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023-2024 wizara ilipanga kuboresha mfumo wa uhasibu serikalini yani MUSE, kuboresha mfumo wa usimamizi wa bajeti CBMS, kuunganisha mfumo wa MUSE pamoja na mifumo mingine ya usimamizi wa fedha za umma, kuboresha mfumo wa usimamizi wa mali za serikali RIGAMIS, kuunganisha balozi 10 za Tanzania katika mfumo wa MUSE, kuunganisha taasisi mpya na mfumo wa MUSE na kuzijengea uwezo taasisi katika kutumia mifumo ya usimamizi wa fedha za umma. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 2024, wizara imefanikiwa kuboresha mfumo wa CBMS ili kuongeza ufanisi katika kudhibiti mipango na bajeti ya serikali, kuunganisha mfumo wa MUSE katika balozi zetu 7 za Tanzania katika nchi ya Ufaransa, Australia, Ujerumani, Uturuki, Uingereza, China pamoja na Uswisi, na kuboresha moduli 5 za mfumo wa GAMIS. Aidha, wizara imetoa mfumo wa matumizi kwa mfumo kwa taasisi za umma 269. Kazi nyingine zinazoendelea ni kuwezesha taasisi za umma 477 kuandaa taarifa za hesabu za fedha kwa kutumia mfumo yani MUSE na kuwajengea uwezo watumiaji wa mfumo wa MUSE katika balozi zetu 17. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea kupokea maoni na mapendekezo mbalimbali kwa wadau kuhusu umuhimu wa elimu ya huduma za fedha kwa umma katika kukuza shughuli za kiuchumi na ustawi wa jamii. Kwa mwaka 2023-2024, wizara imeanza utekelezaji wa mkakati wa utoaji wa elimu ya fedha vijijini ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa programu ya elimu ya fedha kwa umma ya mwaka 2021-2022 hadi 2025-2026. Makundi yaliyopewa kipaumbele katika zoezi letu linaloendelea la elimu ya fedha kwa umma ni wajasiriamali wadogo, wanawake, vijana, watu wenye mahitaji maalum na waajiriwa, kwa kuwa ni makundi yaliyoathirika zaidi katika mikopo iliyojulikana kama mikopo ya kausha damu. Maeneo yaliyofikiwa hadi sasa ni halmashauri za mikoa ikiwemo mikoa ya Manyara, Singida pamoja na Kagera. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa elimu ya fedha kwa wananchi wetu ni zoezi endelevu, hivyo elimu itaendelea kutolewa na kuboreshwa ili kwa kulingana na mazingira, mahitaji pamoja na maoni ya wadau wetu. Aidha, kwa sisi wabunge
sehemu ya jamii tunaweza kuendelea, ikiwa kama sehemu ya jamii tunaweza kuendelea kutembelea mtandao wetu wa elimu ya fedha kwa umma kupitia website kama ambavyo imeonyeshwa kwenye hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023-2024 wizara iliendelea kufanya mapitio ya kuboresha miundo ya kitaasisi ili kuongeza tija katika utekelezaji wa majukumu yake. Hadi Aprili 2024 wizara ilifanikiwa kuanzisha kituo cha ubia kati ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi, ofisi ya kaunti ya changamoto za milenia, pamoja na kuzindua na kuwezesha taasisi za suluhisho malalamiko ya pamoja na taarifa za kodi kuanza kutoa huduma. Lengo la kuanzisha taasisi hizo ni kuimarisha na kuwezesha ushiriki wa sekta binafsi katika kutekeleza mipango ya serikali pamoja na kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara hapa nchini, hususan ni kuondoa au kupunguza vikwazo vya kibiashara na malalamiko kwa walipa kodi. Aidha, wizara imefanikiwa kukamilisha mchakato wa kuchagua eneo la ushirikiano na shirika la changamoto za milenia ya Marekani, yani MCC, ambapo pamoja na mambo mengine msaada utatolewa na shirika hilo kwa utakaotumika kutekeleza programu za maendeleo zinazolenga kupunguza ama kuondoa vikwazo vya kibiashara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023-2024 ofisi ya taifa ya ukaguzi ilipanga kufanya ukaguzi wa rasilimali za umma kwa serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, mashirika ya umma, kufanya kaguzi za kiufundi, ufanisi, maalum, kiuchunguzi, miradi ya maendeleo na mifumo ya tehama, ikiwemo pamoja na kuimarisha matumizi ya tehama ndani ya ofisi na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa ofisi mikoani. Hadi Aprili 2024, ofisi imefanya kaguzi 1450 ikijumuisha kaguzi za serikali kuu 537, mamlaka za serikali za mitaa kaguzi 625, mashirika ya umma kaguzi 215, ukaguzi wa ufanisi 14, kiufundi 10, kiuchunguzi 7, maalum 12 na mifumo ya tehama kaguzi 30. Aidha, ofisi imekamilisha kuandaa ripoti jumuishi 6 za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinazowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi Machi 28 mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza mpango na bajeti 2023-2024, wizara ilikabiliana na changamoto zifuatazo. Moja ilikuwa ni huduma hafifu ya matengenezo ya mashine za EFD, kukosekana kwa mtandao na mwamko mdogo wa wananchi kudai na kutoa risiti za kielektroniki. Changamoto ya pili ilikuwa ni kuongezeka kwa mahitaji ya ziada ya rasilimali fedha kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo masuala ya mafuriko. Na tatu ilikuwa ni baadhi ya walipa kodi kuficha taarifa za miamala ya kibiashara na kuendelea kuwepo kwa biashara za magendo, hususan mipakani na mwambao wa bahari. Mheshimiwa Spika, njia ya kukabiliana na changamoto hizo imekuwa ni kuimarisha matumizi ya mfumo wa virtual fiscal devis, toa receipt kama mbadala wa mashine za EFD, kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kudai na kutoa receipt kwenye biashara wakati wa matumizi ya kielektroniki, kuimarisha soko la ndani la fedha na kufanya mapitio ya mpango na bajeti kugharamia mahitaji ya ziada na kurejesha miundombinu iliyoathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapendekezo ya mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 2024-2025, Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa taarifa ya utekelezaji wa vipaumbele vya wizara na fungu 45 ofisi ya taifa ya ukaguzi kwa mwaka 2023-2024, sasa napenda kuwasilisha mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa vipaumbele itakuwa ni kutafuta na kukusanya fedha mapato ya shilingi trilioni 44.19 kati ya maoteo yote ya serikali ya kukusanya jumla ya shilingi trilioni 49. Mheshimiwa Spika, kipaumbele kingine ni kuimarisha na kusimamia mifumo ya mapato pamoja na matumizi pamoja na mali za serikali ikiwemo IDRAS, TANSIS, MUSE, NEST, CBMS pamoja na GAMIS.
Ya tatu ni kuhudumia deni la serikali kwa wakati na kuboresha kanzi data ya, ya kutunza taarifa za deni. Ya nne ni kutoa elimu ya huduma za kifedha kwa wananchi kwa lengo la kukuza na kudumisha ujumuishi wa fedha hapa nchini. Na tano ni kujenga uwezo wa wakaguzi wa ndani, kamati za ukaguzi pamoja na waratibu wa usimamizi wa vihatarishi katika taasisi za umma. Kwa upande wa ofisi ya taifa ya ukaguzi kwa mwaka 2024, vipaumbele ni kama ifuatavyo: kufanya ukaguzi wa mapato na matumizi ya rasilimali za umma kama ilivyoidhinishwa na bunge kwa mwaka 2023-2024, kufanya ukaguzi wa kiufundi, ufanisi, miradi ya maendeleo na mifumo ya tehama, kufanya ukaguzi maalum na kiuchunguzi kulingana na mahitaji, kuendelea kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa kujenga na kukarabati ofisi za mikoa, kuzijengea uwezo kamati za kudumu za bunge za usimamizi na za kisekta ili kuwa na uelewa wa pamoja wa ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapato, kati ya shilingi trilioni 49.35 zinazokadiriwa kukusanywa na serikali kwa mwaka 2024-2025, Wizara ya Fedha imekadiriwa kutafuta na kukusanya jumla ya shilingi trilioni 44.19. Kati ya kiasi hicho, Mamlaka ya Mapato Tanzania inatarajiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 29.42, misaada na mikopo nafuu shilingi trilioni 5.13, mikopo ya kibiashara kutoka vyanzo vya ndani na nje shilingi trilioni 9.60 na maduhuli shilingi bilioni 45.01. Aidha, fungu 45 ofisi ya taifa ya ukaguzi inakadiriwa kukusanya shilingi milioni 850 ikiwa ni mapato ya kodi ya pango kutokana na upangishaji wa majengo ya ofisi yaliyopo katika mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi kwa mwaka 2024-2025, Wizara ya Fedha inaomba kuidhinishiwa matumizi ya jumla ya shilingi trilioni 18.17 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo kwa mafungu 8 ya kibajeti, na kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 17.63 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ikijumuisha huduma ya deni la serikali ambalo ni trilioni 13.13, mishahara bilioni 946.45, matumizi mengineyo shilingi bilioni 937.30 kwa mafungu ya wizara na taasisi zake, huduma za mfuko mkuu shilingi trilioni 2.61 na matumizi ya maendeleo shilingi bilioni 544.05. Aidha, ninaiombea fungu 45 ofisi ya taifa ya ukaguzi iidhinishiwe jumla ya shilingi bilioni 112.73 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo, na kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 101.26 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 11.47 ni matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa matumizi kwa mafungu 8 ya kibajeti ya Wizara ya Fedha na fungu 45 ofisi ya taifa ya ukaguzi unapatikana ukurasa wa 69 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, katika kuhitimisha, naomba sasa kuhitimisha hoja yangu, na kabla ya kuhitimisha, naomba kutumia fursa hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha, kwa ushirikiano na anaoendelea kunipatia katika kusimamia utekelezaji wa majukumu ya wizara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Chande ni 2-in-1. Ametosheleza wizara na anafanya majukumu yangu yawe mepesi katika kutekeleza majukumu haya. Aidha, nawashukuru sana watendaji wakuu wa wizara na taasisi zake wakiongozwa na Dr. Natu Elmamri Mwamba, katibu mkuu na mlipaji mkuu wa serikali, naibu katibu mkuu Bi Amina Shaban, Bi Jennifer Omolo pamoja na Bwana Elijah Mwandumbia kwa ushauri na usimamizi madhubuti wa majukumu ya wizara na taasisi. Vile vile nawashukuru wakuu wa idara, vitengo, wafanyakazi wote wa wizara pamoja na taasisi zake kwa ushirikiano na utekelezaji mzuri wa majukumu yao ya kila siku. Asanteni sana na kazi iendelee. Na kwa wale wapiga kura wa jimbo la Mheshimiwa Naibu Waziri, wasihangaike kutafuta mgombea mwingine, naibu waziri anatosha na analisaidia taifa katika majukumu yake anayopewa.
Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa napenda kukushukuru tena wewe binafsi kwa kunipa fursa ya kuwasilisha hoja hii ndani ya bunge lako tukufu pamoja na waheshimiwa wa bunge pamoja na umma wa Tanzania kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Fedha ambayo ni www.mof.go.tz. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo naomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Mheshimiwa bunge, hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Waziri, asante sana.